kuuliza swali. Na kwa sababu ya hiyo tunaongelelea mambo ya nini? Kupigaje kura. Tuko pamoja? Sasa tunasaka kusema namna hii. Tunataka kufanya demonstration. Kwa sababu stima sasa imetufanyia madhara kidogo. Wengi hatutaona ama tutaona? Sijui tusimame na wapi ndio tuonekane vizuri. Mnaona? Wale wako nyuma sasa mnaona tu huyu mtu wa kamera. Ama mko sawa? Thank you so much. Wacha tuanze hivi. Mimi naitwa Thomas Akendo. Mimi naitwa Douglas Marui. Thank you. Ni mwenzangu tu, mimi nimeishi hapa hiyo muda yote na hata bado naona nyumba yangu iko report pale kwa kona. Nitasema hivi, kuna wakati ambapo tutaenda kupiga kura. Hivi karibuni, si ni kweli? Ni wiki ijayo, si ni kweli? Tutaenda kupiga kura. Lakini watu wengi sana, wacha niseme kwa mfano Nairobi, mwaka wa 2013 Nairobi ndi iliharibu kura 1,250. 250,000 spoiled ballot papers. Kwa sababu hatukujua nini. Hata Turkana ilitushinda because hawakuharibu sana. Unasikia? Simaanishi Turkana ni wabaya sana. Nasema Nairobi City ndio tuliharibu 250,000 ballot what? Papers. Sasa wakati huu tuko na sample ya ballot papers. Usiseme hizi ndizo zile zitatumika wakati ule. Manake hivi hata ukiangalia hapa hakuna candidate unajua. Ni kweli? Yes, lakini nataka tu ku demonstrate ya kwamba tutakuwa na ballot boxes ngapi? Nani anajua? Mnajua? Ngapi? Sita. Sasa ya nani na nani? Yes. Ndio. Ya president. Yes. Okay. Sasa kwa mfano hii nimebeba ni ballot paper ya nani? Nani anajua? Angalia nakala yake. Ama usome. Hii ni ya parliamentary. Hii ni ya mbunge. Nasikia? Ni green. Wakati utapewa hii ya green, umekatiwa. Jambo la kwanza unafaa kufanya ni kuangalia kama nyuma yake imewekwa nini? Stamp. Nasikia? Ukipewa, because utapewa hii, utapewa ya president, utapewa ya mwingine na utapewa ya mwingine. Sita. Angalia nyuma zao kama iko na nini? Stamp. Mtu akikudanganya uchukue ile haina stamp na upige tu, hiyo itakuwa nini? Imeharibika. Hiyo itakuwa ni nini? Yes, itakuwa imeharibika. So, angalia, uangalie nyuma sema ni sawa kwa hizo zote. Alafu hii ukishapiga kwa mfano, uko na kalamu? Yes. Si tuko na box. Na tuko na candidates. Is hapa hapa pipeline kwa mfano, how many candidates do we have for parliamentary? Mnajua ni wangapi? Pipeline. Hmm? Wale wa bunge. South. Embakasi South. MCS wako hapa lakini pia kuna wabunge, ndio? Sasa kwa mfano hii karatasi, unajua baya ni sasa hatuoni sisi wote. Unajua nyinyi mnaona, wale waoni. Hawa waoni. Kama mnaona? Kama mnaona ni sawa. Alafu mfano bora wa tuseme sasa mimi nataka kupigia huyu mwanadada, ndio huyu akojua kwanza. Unasikia? Sasa nataka kupigia yeye mimi, si ndio? Mbona hiyo tick nimeweka? Si nimempigia? Iko na shida? Nimempigia? Iko sawa? Kwa nini? Amuoni? Nilikuwa nimeshika hiyo, pole. Si iko sawa? Inamaanisha nataka huyo mwanadada, si ndio? Si nimempigia kura sawa? Si ndio? Hiyo haiko sawa. Hiyo imegusa line ya box ya mtu mwingine.